Na mtazamaji, Rais William Ruto sasa anasema kwamba atahakikisha kuwa taasisi mbalimbali zinafanyia wakenya kazi. Akizungumza katika mkutano na chama cha ANC, Ruto alisema kwamba wanaotaka kuandamana wana uhuru wa kuandamana, lakini ni jukumu la taasisi za Kenya kufanya uamuzi kuhakikisha wakenya wanahudumiwa ipasavyo. And civil society is free to do what they want to do. We are a democratic country, we have no problem. Those who want to demonstrate, they can demonstrate, it is their right, no problem. But the decisions have to be made by institutions. We will make decisions as the executive. We will take it to the legislature. People of Kenya will speak to it through public participation. Others will go and subject it to court processes. That is how a democracy works.